Leo na kutoa kidogo nje ya sports na kupeleka huku kwenye burudani. Kuna kitu kinaitwa Love Ringtone Season 1. Hii ni movie iliyojaa visa vya kusisimua. Kwanza kabisa inatupeleka katika chuo kikuu cha Dodoma, UDOM. Hapa tunakutana na actors mahili waliofanya hii movie kubamba. Mwanzo kabisa tunamwona jamaa ambaye ni main character wa hii movie, anayefahamika kwa jina la Breeze, akiwa na gitaa huku akimwimbia bibi mmoja hivi anaenda kwa jina la Nadia. Nadia na Breeze ni wapenzi. Breeze ni msanii maarufu chuoni hapo, na mahusiano yake na Nadia yanafahamika vile vile. Breeze akiwa na rafiki yake Tego wanapiga story mbili tatu. Anamwona mrembo mmoja mkali sana. Breeze anavutiwa naye, anataka kumfuata akachukue namba ya bibie. Rafiki yake Tego anamzuia na kumwambia, "Bro, wewe ni brand ujue. Utaharibu brand yako. Uniachie hili swala nilitatue." Tego anakuja na mpango mkakati. Anamwambia Breeze, "Inabidi nikamshawishi huyu demu aje kwenye show yako ya weekend hii. Nina imani akija atakubali mwenyewe, then mchezo utakuwa umeisha hivyo." Breeze akakubaliana na Tego, akamkabidhi tiketi ya show. Tego akaenda kumkabidhi tiketi bibie. Bibie anaingia kwenye mtego wa Tego, anaenda kwenye show. Kwenye show jamaa akiwasha mno. Bibie anadata kichizi. Kesho yake anamuona njiani mchizi akienda kwenye mazoezi ya muziki. Anamkimbilia na kumwomba namba. Wakati Breeze anampatia namba bibie, akamuuliza jina bibie, "Unaitwa nani vile?" Bibie akasema, "Naitwa Samira." Wakati huo kumbe mpenzi wake Nadia hakuwa mbali, alikuwa akishuhudia live tukio hilo. Usiku unaingia, Breeze anatoka mazoezini na kupita kwa mpenzi wake Nadia. Anamkuta kakasirika, hataki hata kumuona. Anamuuliza, "Vipi mama? Mbona hivyo?" Demo anaweka wambuzi, hajibu chochote. Breeze anaendelea kumbembeleza bibie. Then bibie anamjibu kwa kuwaka kinoma. Anaanza kumsimulia kwamba amemwona mchizi akiwa na yule bidada. Breeze anaanza kujitetea kuwa yule bidada ni shabiki yake tu. Tunatoka huko. Kesho yake Breeze anaamka na kukutana na message ya Samira. Breeze anajipongeza kuwa mpango wake umetik. Then anampigia simu bidada. Bidada anadai anataka kukutana na mchizi. Jioni Breeze anakutana na Samira maeneo ya class. Then wanaanza kudate rasmi. Breeze anampromise bidada kuwa atamfanya kuwa maarufu kama yeye. Fast forward, tunamwona Breeze akiwa peke yake class. Mara ghafla anaingia Samira. Samira anataka kuspend time na mchizi. Mchizi anakataa cause anahisi anaweza kukutwa na Nadia. Breeze anaamua kuchimba na kumwacha Samira pale class. Samira anabaki akiwa hana cha kufanya. Kumbe wakati Breeze anaondoka, alisahau saa yake. Samira anaiona, anaichukua na kuivaa. Ghafla Nadia anaingia klasi humo na kumwona Samira kwa mara nyingine tena. Baada ya kumwangalia kwa makini, anagundua kuwa Samira amevaa saa ya Breeze. Nadia anamuuliza, "Hivi hiyo saa umeitoa wapi eti?" Samira anamwangalia tu bila kumjibu chochote. Nadia ana panic na kuanza kumuuliza kwa hasira. Samira anaropoka kuwa kapewa na msanii wake. Wakati huo Breeze anashtuka kuwa kasahau saa yake, hivyo anarudi kwa kasi huko class ili kuchukua saa yake. Wakati anafika mlangoni, anasikia sauti za marumbano. Anachungulia kidogo na kugundua kuwa ni Samira na Nadia wamekwidana. Na huo ndio unakuwa mwisho wa sehemu ya kwanza ya tamthilia hii. Je, unahitaji kujua nini kitatokea? Au unahitaji kutazama tamthilia hii? Ingia YouTube, search Dino Television, kisha Love Ringtone series, au gusa link kwenye bio kuitazama moja kwa moja. Hii hapa ni Super 12, endelea kutufollow kwa updates nyingi zaidi.